Sitaki kuimbiwa. Girl, you're the love of my life. Baby, you're my future wife. Me no fear, me no take no stain. I love you till end of time. Girl, my beautiful baby. That's why you be my future wife, maybe. No lie, my beauty baby queen. Me love you for it, girl, me natural thing. Maze, unakwanga mali safi. Umemaliza. Damn. Ipo tu. Tam, hivyo ndio unaweza ni show. Umemaliza. Ulipenda hiyo ngoma. Sikuipenda hata kidogo. Hata kani nilipenda ilikuwa wakati wa kitambu. Saa hii you are nothing. Si smile, singe. Unaisikizaga? Sisikilizangi. Sisikilizangi. Kumbe bado uko stubborn hivyo. Yeah. So, okay, niambie. Naweza fanya nini ni make it right? Tell me. Naweza fanya nini? Uniache tu na life yangu. Si, uende si. Tu. Maze, I'll try. Utuache na mtu uende. Hakuna kitu ya maana unaweza kufanya. By the way, unakumbuka ile ndio kwanza cha kukumbusha. Hakuna cha kukumbushana kitu hapa. Hiyo ilikuwa time ya kitambo, vitu zimeisha. Sai ni sai na ile okay. Enzi ni ile. Unajaribu kuniambia you have moved on, umepata mse mwingine ama? Kitu kama hiyo, mse amenieka, ko always there for me. But anything nikitaka kwa hapo. Kwanza unaona hii, I thought utakuja na Max. Hisa ni nini? Hii ni nini sasa unaniambia? Max, hii ni nini unaniambia? Max alipenda baby. Hii ilikuwa wakati wa kitambo niko. Wakati wa kitambo. Sai hata ajui baba yake ni na anajua Alex ndio baba yake but not you. Alex yupi? Yeah. Esque ni Alex nafikiria. Oh, ulijua uliona tu ndo unaanza play na best. Hata mimi nilichukua best yako by the oh, by the way akom sweet. Naona. Akom sweet. Si kaa wewe mtu na nachukua tu takataka tu wewe unaenda kupita nayo. So, tam nikwambie kitu. A wrong and a wrong aitaimika right. You feel me? Mm-mm. So unajua. So ukiona ime ni hard sana nikutafute for real. Kuna kitu na miss kwako. Nini? Una miss nini? Tunawajua sasa, nyinyi wanaomwasai tunawajua. Sawa, tunawajua. Tunawajua kitu mnatafuta. Unajua statistics zinasema madem wako over 3 million ahead of us. Unaona? Oh, 3 million nenda pita. 3 million pita nao wote. Nini unakuja kunitafuta? Kwanza umenitia nini hapa kama kuna 3 million? Sikia, si ati sijakuwa na hiyo chance ya kuwatafuta ama nini. But just imagine au wote ni maachana nao, nimekutafuta wewe. Don't you see? Actually, tena hata unanifanya hata nakuwa hata msikaki. Nikikuonanga tu nakuanga tu msikaki, sijui. Nakuanga tu I pink kila gani. Niko mimi. Usinishike niko. Tafadhali. Usinishike niko. Okay. Iliisha hivyo niko, sawa? Acha tu tukae hivyo tu niko. Me. Can you just give me a moment and just explain why I want you back? Huh? Hebu jaribu kuimagine. Eh? Not kuimagine. Hapa kuna vitu za kuimagine. Ile future bado kwa kuimagine. Pamoja for real. It's hard. Kwanza my youth sahi. Yeah? You know. Niko, you make me sick nikikuona. Nataka kusema there's nothing unaweza kumbuka in our relationship. Hakuna kitu nakumbuka niko. Hakuna. Kama awe pia kaa basi. Kwani nimesimama? Si nimekaa, kwani nimesimama? Kushow I need you back. Ni hard sana mwanaume a bend low unaona. Ho, oh, kuna wale hata wanaweza nilamba, acha unasema una beg. Kuna wale mpaka wanaweza nilamba. They just want you for a ride. But mimi nakutaka not forever. For a ride. Come on. Kuna wale wako tu. Hebu kuniunderstand. Hakuna kitu mimi na yeye ndiko tunaongea. Hakuna any memories of no. Us you can none. Think of. None. Hakuna. Hata nikikumassage miguu hivi. Anza hata ukinishika hata nikuniguaragwara unaniguara. Siku ni massage. I know you like it. Sikuipenda. Na bado unapenda. Hapana, sipendi. Sorry. Sipendi. That's hard to. Sipendi. Nitia nini? Okay, venye nimekuambia before, yeah? Let's try to give this another second chance. Unaona? Second imagine, chance? Just listen this to time sasa si unikuniwa utaniwa niko. Nisikize, second chance. Nisikize tu please, damn. Yeah? Sinanga second chance niko. Nisikize. All so. I need you know, nisikize. Naya, ungea. Ebu imagine, yeah? Umekoseaga mara ngapi, umenikosea mara ngapi, nikikupardon, yeah? Hata acha tu mimi, ni mara ngapi unakosa, but unakuwa pardon, una,
unakuwa forgiven, right? Niko hizo so, ni za kitambo.